First Lady and mother of retired President Uhuru Kenyatta, or rather former President Uhuru Kenyatta, has told off politicians accusing her family of being handed unfavorable tax breaks during the tenure of the Jubilee administration. Speaking at a church service in Lamu, Mama Ngina Kenyatta said she's ready to face her accusers in court and they should stop dragging her family's name through the mud under the guise of running the country. Asima hiyo vitu yako itashukuliwa. Itauzwa. Sindio hiyo sheria ya serikali. Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina na nini, hiyo sio kweli. Na watu wanajua hawasemi kweli. Wanataka tu kusema ndio wasikike. Ati wanataja majina na makampuni walipe, si, walipe nini hii.